Sasa nitakungoja dakika ngapi? Hapa nimekaa karibu dakika. Ama ndio wewe huyu uko na miniskirt ya yellow. Umevaa red. Mimi sikuoni, mimi hapa nimekaa karibu dakika 26. 28 minutes. Ama ndio huyu mwenye naona uko na skirt ya green. Sio wewe tena. Kariu. Wewe unasema uko wapi? Hebu kwanza nichomeage kanyama ka 50 bob. Ate? Unasema uko wapi na sikuoni? Ama ni wewe huyu uko na handbag? Mambo? Oh, sio wewe, wewe hautalimiki, uko wapi? Mimi zita hapa, unafikiria watu wananiona aje? Na venye uliniambia. Eh? Nikungojea dakika ngapi? Sawa. Sasa mtu anazita hapa akaniambia nimngojee, ama ndiye huyu. Ama yeye ni mrembo, ama ndiye huyu. Ah, sio huyo. Fanya hivi, nikati yake kanyama tu kadogo, kabla akuje, kakuoja, si ndio? Ah, unaniambia unaniona na mimi sikuoni. Wewe kuja unipate kwa nyama. Mimi zita hapa. Na kikeo tiga. Kama nikatamu sana kuna mtu ninakoja. Wewe mwenda wazimu unaniambia bebu nini? Sino tunaongea na simu bebu. Hebu kwanza geuka nyuma nione ni hizi. Na unaendwa hizi gai. Wewe ni nani? Wacha kuniguza sura. Mimi naongea na nani? Bebu sino tunaongea na nani? Hebu kwanza nione. Wewe ulinitumia picha. Ah, ni mimi bebu sino. No.